and we just finished a meeting with the management team of the Tanzania building agency. Tulikuwa na kikao na management ya wakala wa majengo Tanzania. Tumefurahishwa na taarifa tulizopata juu ya miradi inayotekelezwa katika mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma. Tunatarajia kwenda mkoani Dodoma kupata taarifa zaidi na kuona kinachoendelea huko. Tunatarajia kuwekeza kwenye nchi za Afrika Mashariki. Tunavutiwa zaidi na mambo yanayoendelea nchini Tanzania, hasa uwepo bandari. Tanzania ni nchi yenye utamaduni mzuri na hifadhi za wanyama. Inaweza kuwa nchi ya kwanza kuwekeza. Tunatarajia tutarudi na kufanya kitu cha kuvutia sana nchini. Hopefully we will be coming back to do something exciting in the country. Leo hii tumekuwa na kampuni kubwa ambayo inajihusisha masuala ya uwekezaji katika majengo kwa maana real estate business ya nchini Nigeria, inaitwa Feed Group, na kikubwa ni kuangalia na kuweza kufanya uwekezaji katika sekta hii ya real estate nchini mwetu, na kuangalia namna ya kushirikiana pia na mamlaka mbalimbali za serikali na pia sekta binafsi kuona kwa namna gani tunakwenda kukuza na kuongeza uwekezaji katika sekta hii ya uwekezaji, hususan katika sekta ya majengo ya biashara. Na tayari mwekezaji ameonyesha nia ya kuwekeza nchini, hususan katika miji mikubwa ya Dar es Salaam na Dodoma, na ndani ya wiki moja ambayo atafanya ziara hii hapa nchini anakwenda kung'amua fursa zilizopo ambazo tayari kiujumla kituo cha uwekezaji kimempa fursa za uwekezaji, ikiwa ni pamoja na namna ya kupata vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi, lakini pia mamlaka za serikali kama TBA wameonyesha namna gani kuna fursa nyingi za uwekezaji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ikiwemo wadau hawa kutoka sekta binafsi. Kwa hiyo kimsingi ni ziara rafiki na ziara ya kwenda kufunua na kufungua fursa katika uwekezaji ndani ya sekta ya ujenzi nchini. Nimewapitisha kwa uchache kwenye baadhi ya miradi ambayo tuko nayo hapa jijini Dar es Salaam, na vile vile wamewiwa kutembelea eneo la Dodoma ambao tuna mradi mkuu wa ujenzi wa nyumba za watumishi zipatazo 3,500 kwenye eneo la Nzuguni B. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wapate kuziona fursa hizi na kuona ni kwa jinsi gani wao wanaweza wakaiunga mkono serikali katika kuendeleza miliki hizi.